Dakta mtazamaji, ni tarehe 15 mwezi Disemba mwaka wa 2022. Mwezi umefika katikati, zimesalia siku 15 mwaka huu wa 2022 uweze kutamatika. Karibu katika Mwanzo Habari, tukiwa tumekuandalia mengi ikiwemo taarifa kuhusiana na kesi ambayo imewasilishwa dhidi ya mtandao wa kijamii wa Facebook. Mimi naitwa Victor Wanaswa, na kwa moyo mkunjufu na kukaribisha tuandamane kuanzia sasa hadi tamati. Kumbuka ni taarifa ambazo pia unazipokea katika mitandao yetu hiyo ya Facebook na Twitter, tukipatikana kama @MwanzoTV na @Victor Wanaswa. Na kampuni ya Meta inayomiliki mitandao ya kijamii ya Facebook na Instagram huenda ikalazimika kulipia shilingi bilioni 2 iwapo itapatikana na hatia ya kuchochea chuki katika mapigano ya Tigray. Katika kesi ambayo imeweza kuwasilishwa dhidi ya Facebook, inasemekana kwamba iliweza kukataa katakata kuondoa matamshi hayo yanayosemekana kuwa ya chuki hata baada ya kuripotiwa. One of my clients, his name is Abraham Maareg. His father was murdered last year following the posting of 2 Facebook posts that called for the murder of his father. As Wold, when he saw those posts calling for his father to be murdered, he reported them to Facebook severally. And not only did Facebook take over a month to get back to him, when they finally did, they said, yes, these posts violate the Facebook community standards and we're going to take them down. But a whole year later, as recent as last week, one of the posts was still up on Facebook. Why did it take over a month to take down a post that calls for the murder of somebody? Why was the post left up for over a year? Something is wrong with the way Facebook moderates content, and the case my clients have made is that there's lack of investment in content moderation, especially for African countries. When you compare to other regions, we are getting the second-rate treatment. That in January 6th, when there was the Capitol riot, the break the glass measures were undertaken to protect an American population. We're talking about conflicts in Ethiopia. My client was a victim of that. Why haven't the break the glass measures been employed in similar environments, or even tougher measures for people who are going through more dire situations? So what are we asking for? We are asking for real change to the way the Facebook algorithm is designed. You can make money as a social media platform without prioritizing hateful speech. Sasa hebu tuangazie masaibu ambayo yanaendelea kumuandama gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza, na bunge la kaunti hiyo limeweza kumuondoa gavana wa kaunti hiyo Kawira Mwangaza afisini kwa madai kwamba anatumia ofisi yake visivyo. Kumbuka gavana huyo aliweza kumwajiri kazi mumewe kuwa balozi wa mahaslas, nafasi ambayo aliweza kuelezea kwamba haikuwa na malipo. Hatua hiyo inafuata mjadala kuhusu madai dhidi ya Mwangaza kuwa ametumia vibaya mamlaka yake. Wabunge 67 walipiga kura ya kumuondoa afisini. Hii ni licha ya gavana huyo kuwasilisha barua kupitia wakili wake akidinda kufika mbele ya bunge kwa misingi kwamba tayari kuna kesi mahakamani ya agizo kwamba hoja ya kumuondoa afisini isijadiliwe. Hatua ambayo mtazamaji sasa inatoa nafasi kwa spika wa bunge la kaunti ya Meru kuwasilisha mswada huo kwa spika wa seneti, nayo seneti ikihitajika kuchunguza hoja nzima iwapo kanuni
za kumwondoa gavana huyo ziliweza kufuata, na kufikia hapo ndiposa hatma ya gavana huyo itaweza kubainika iwapo atakuwa anaondolewa kabisa kama and in this juncture the ayes are voted 67, the nay is 0, the abstain is 0, and those present were 2. Those absent were 2. Honourable members, I wish to declare the ayes have it, and the Governor of Meru, Honourable Bishop Kawira Mwangaza, stand impeached with the Meru County Assembly. Thank you, honourable members. Huyo pia aliweza kuomba radhi kwa mawakilishi wadi 67, akiweza kuomba radhi mara 67 kuashiria jinsi alivyokuwa ameonyesha kuwa na radhi. Tusonge mbele mtazamaji, na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na mipaka nchini Wafula Chebukati atakuwa shahidi mkuu katika uchunguzi wa makamishna wanne wa tume hiyo ya IEBC wakiongozwa na Irene Masit na wenzake watatu ambao hadi kufikia sasa tayari wameshajiuzulu, na ni pamoja na aliyekuwa naibu mwenyekiti Juliana Cherera, Francis Wanderi pamoja na Justus Nyang'aya. Wakati huo huo, kamishna huyo Irene Masit ameweza kusema kwamba hana imani na jopo linalo mchunguza kwa kuwa matokeo yake ni bayana. Haya yanatokea huku mahakama ya Meru ikitupilia mbali ombi la kuzuia jopo hilo kuchunguza kamishna Masit na wenzake watatu. Naye naibu wa rais Rigathi Gachagua ameweza kuzindua safari ya moja kwa moja ya ndege kutoka jijini Nairobi kuelekea katika kaunti ya Kakamega, na ni ndege ya kibiashara ambayo itakuwa inasafiri kutoka jiji kuu la Nairobi kuelekea mjini Kakamega, huku akidai kuwa serikali itaunga mkono sekta ya usafiri na hasa usafiri wa angani. Naibu wa rais amesifia ushirikiano unaokuwa wa sekta za kibinafsi na kusisitiza dhamira ya serikali ya Kenya Kwanza kuendelea kuboresha mazingira ya kibiashara hapa nchini Kenya. As the CSR said, this maiden flight to Kakamega is very nostalgic to me. Many years ago, I was a district officer in Navaholo division in Kakamega, near Mumias, and my family was living in Nairobi, and it took me 6 hours to drive to Kakamega, and I would arrive there very tired, and I waste a lot of time on the road, and I can just imagine how nice it is now to have any business in Kakamega, in Bungoma, in Mumias, and the surrounding areas. So this is very good, and Captain Mohammed, we want to urge you to partner with the government and open up more routes across the country so that Kenyans can travel with ease. What is happening today and what will follow shortly is a clear indication that air transport is no longer a luxury for the chosen few. Air transport in this country is now a necessity to ease the cost of doing business, to ease travel, to make it convenient for people. And I have just looked at the rates to Kakamega, and I was just doing quick mathematics. It is actually cheaper
monetary wise to fly to Kakamega and back than to drive, without now costing the time that you save, more than 12 hours to and fro. So this is very good, and I want to urge the people of Western Kenya to make use of this facility, to make sure that this airline grows, so that we don't just have one daily flight, we have many flights, because there are many opportunities in Western Kenya. We have the rainforest in Kakamega, we have other historical sites that people can go and see. There's a lot of business in Mumea Sugar, there is a lot of business in Bungo. Pleasure to inaugurate this maiden commercial scheduled flight to Kakamega. Thank you very much. Asanteni sana. We want to say that the Kenya Kwanza administration is keen to make it possible to have air transport across the country, to make it easy for people to do business, to open up tourism opportunities, and to enable Kenyans move faster and save time, so that they can use that time for other productive issues in the economy. So I want to say, Skyward, Hongera, this is the way to go. We ask you to partner with the government and open up more routes. And the president has instructed the CS, Mukomen, that at the end of our term, we shall have opened commercial flights to every county or the neighboring counties across Kenya, to make it easier for Kenyans to do business, to make it easier for domestic tourism to thrive. So we are indeed very, very grateful. We are here today to witness a historic flight to the western part of the country. It's for us who have just come into office, it's a signature of good sign of our economic growth, especially because of the challenges we've had in the recent past. Your Excellency, the Deputy President, in this ministry, our responsibility is to assist you and the President to make sure that we are facilitating movement of goods and services. And it gives me great pleasure to see that there are airlines like Skyward who are thinking ahead by making sure that they establish new routes. Your Excellency, we have plans to ensure that the infrastructure across the country, as you instructed with the President recently in the Cabinet, that we must make sure that as many airstrips as possible are developed across the country, to make sure that we ease the movement of our people and make sure that we support our economic sector. Naibu wa Rais huyo Rigathi Gachagua alimaarufu Rigiji akizungumza baada ya kuabiri ndege la kwanza kutoka Nairobi kuelekea kaunti ya Kakamega. Na ni habari njema kwetu sisi ambao tunatokea kaunti hiyo, kwa kuwa sasa tutakuwa tunapata nafasi ya kuabiri ndege kutoka Nairobi kuelekea Kakamega. Na tukisonga mbele mtazamaji, na kuelekea nchini Tanzania na hususan eneo la Mwanza, tunapata taarifa ya kusikitisha pale ambapo jeshi la polisi mkoani Mwanza inawashikilia watu 5 kwa tuhuma za mauaji ya mwanamume aliyeuawa kwa kudaiwa kukatwa panga na kichwa chake kutenganishwa na kiwiliwili katika kijiji cha Kiliwi, kata ya Bupwama, wilayani Kwiba. Kamanda wa polisi mkoani Mwanza, kamishna msaidizi wa polisi Wilbrod Mtafungwa, amesema kuwa watu hao wamekamatwa kufuatia operesheni inayoendelea katika mkoa huo na kusimamiwa na maafisa wa polisi. Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tumefanikiwa kuwakamata
watuhumiwa watano kwa tuhuma za mauaji ya mtu mmoja ambaye ni mwanamme aitwaye Mange Washa. Ana umri wa miaka 49. Mauaji hayo yalitokea tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2022 majira ya saa 1 za usiku huku katika kijiji cha Kiliwi ambacho kiko katika kata ya Bupamwa, tarafa ya Mwamashimba katika wilaya ya Kwimba. Ni kwamba siku ya tukio hilo la kinyama kabisa kutokea katika wilaya hiyo ni kwamba mwanamume aitwaye Mange Washa. Huyu Mange Washa alikuwa amelala nyumbani kwake pamoja na mke wake. Wakati amelala alivamiwa na watu ambao kwa wakati huo hawakufahamika. Watu hao walikuwa na panga, kisha baada ya kuwa wamevunja mlango walikata kichwa chake na kutenganisha na kiwiliwili kwa kutumia lile panga lenye ncha kali. Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa watano kwa tuhuma za mauaji ya mtu mmoja ambaye ni mwanamume aitwaye Mange Washa. Ana umri wa miaka 49. Mauaji hayo yalitokea tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2022 majira ya saa 1 za usiku huku katika kijiji cha Kiliwi ambacho kiko katika kata ya Bupamwa, tarafa ya Mwamashimba katika wilaya ya Kwimba. Ni kwamba siku ya tukio hilo la kinyama kabisa kutokea katika wilaya hiyo ni kwamba mwanamume aitwaye Mange Washa, huyu kisha baada ya kuwa amevunja mlango walikata kichwa chake na kutenganisha na kiwiliwili kwa kutumia lile panga lenye ncha kali. Pia katika mwendelezo wa jitihada hizo za misako na doria katika hali ya kupambana na uhalifu, tumejishughulisha pia na swala la udhibiti wa madawa kulevya na pombe haramu ya moshi. Tumeweza kukamata jumla ya watuhumiwa 104 wa makosa hayo ya bangi, pombe za moshi, mirungi. Watuhumiwa hawa wanaendelea kuhojiwa katika vituo mbalimbali. Uvuvi haramu. Kutoka Mwanza sasa, mtazamaji, hebu tuelekee nchini Ghana. Na taifa hilo la Ghana linakabiliwa na hali ngumu ya kiuchumi kuwahi kushuhudiwa katika taifa hilo katika siku za hivi karibuni. Mwanahabari wetu Wasia Gamba alituandalia taarifa kamili kuhusiana na hali hiyo. Tazama. Katika kiwanda cha Nako Paki nje kidogo ya mji mkuu wa Ghana, Accra, inafanya kazi kwa kasi ikitoa mifuko ya maji ya kunywa yaliyotibiwa. Lakini mambo si mazuri huko Nako. Kama wafanyabiashara wengine wadogo nchini Ghana, siku hizi mmiliki Daniel Teke anatatizika. Tulipanga kufunga kiwanda chetu kwa sababu hatupati faida. Tukawa tunaweka fedha kwa ajili ya uzalishaji, lakini tukawa na fikra ya pili kwamba tukifunga na kuachisha kazi wafanyakazi wetu wataishi vipi? Tunazalisha na kupata hasara, lakini tunasimamia ili tuweze kuzalisha na kuwaweka wafanyakazi wetu. Bei ukiwa zaidi ya 50%, sarafu ya thamani ya nusu ya ilivyokuwa mwaka jana. Bei ya mafuta ikiongezeka maradufu na malipo ya madeni yakipanda zaidi ya nusu ya mapato ya serikali. Ghana inapambana na mzozo wake mbaya zaidi wa kiuchumi katika miongo kadhaa. Ghana ilitia saini mkataba wa uokoaji wa dola bilioni 3 na shirika la fedha la kimataifa siku ya Jumanne katika jitihada za kuimarisha fedha za umma, lakini utulivu wa kiuchumi bado uko njiani. Then after this COVID era, we all pray that things will work. Baada ya enzi ya COVID-19, sote tuliomba kwamba mambo yatuendelee vizuri, na kisha msukosuko huu wa kiuchumi nao ukaingia. Na hali hii ya uchumi imeongeza mfumuko wa bei kiasi kwamba gharama zetu za uzalishaji na usambazaji zimepanda sana. Kwa sasa hatuna uwezo wa kupata faida yoyote tena, tunazidi kupoteza. Mara baada ya kupongezwa kama mwamba wa utulivu wa kiuchumi na usalama katika eneo lililokumbwa na mapinduzi ya vita vya kijihadi, Ghana imekuwa ikipoteza imani ya wawekezaji. Katika sehemu kubwa ya bara, Ghana iliibuka pole kutoka kwa janga hili ili kukabiliana na kuanguka kwa vita huko Ukraine na kuongezeka kwa gharama za mafuta na chakula.
Akikubaliana na hali mbaya ya malipo, Rais Nana Akufo-Addo mwaka huu alibadili mwelekeo wake kutoka kwa dhana yake ya Ghana zaidi ya misaada na kuingia mazungumzo na IMF kwa ajili ya kupata uokoaji. Tayari serikali imetangaza ongezeko la 2.5% ya VAT na kusimamisha ajira kwa wafanyakazi wa umma ili kusaidia kupunguza gharama na kuongeza mapato. Kiwa na timu ya IMF mjini Accra, Waziri wa Fedha Kenneth Ofori-Atta aliahidi mpango wa mikopo, ubadilishaji wa madeni na mpango wa mageuzi utarejesha imani ya wawekezaji na kuelekeza uchumi kutoka katika nyakati mbaya. Lakini Waghana wengi wanatazamia kubana matumizi kabla ya uthabiti wowote kurejea na athari za kodi mpya za kubana matumizi. Jinsi serikali ya Ghana inavyoibuka inaweza pia kuwa na msukosuko wa kisiasa. Uchaguzi umesalia miaka miwili huku Akufo-Addo akijiondoa na washirika tawala wa New Patriotic Party au NPP ambayo tayari wanawania nafasi ya mchujo mapema mwaka 2023. Serikali inabidi itafute njia za kupunguza athari zozote zitokanazo na mageuzi, haswa katika uajiri wa sekta ya umma na ushuru wa juu. Mwanauchumi Daniel Animi Amaltei anasema, the IMF deal to me has two folds or two dimensions. Mkataba wa shirika la fedha la kimataifa kwangu una pande mbili. Kwanza una uwezo wa kuleta utulivu wa uchumi mkuu. Biashara zina uwezo wa kupanga na watu binafsi kuishi ndani ya uwezo wao kwa sababu ya mambo ya msingi itakuwa imara na yenye nguvu. Kipengele hasi kinahusiana na vikwazo. Kutokuwa na uwezo wa serikali kuajiri watu wengi zaidi. Kutokuwa na uwezo wa serikali kutumia katika afua ya kijamii ambazo ni muhimu sana kwa raia. Hadithi ya kiuchumi ya Ghana ilikuwa angavu zaidi miaka michache iliyopita. Kabla ya janga hili, jimbo la Afrika Magharibi lilikuwa nyota yenye viwango vya ukuaji wa haraka, kuongezeka kwa uzalishaji wa mafuta na riba kubwa kwa wawekezaji. Lakini kiwango chake cha juu cha deni kilikuwa shida inayokuja. Tangu kuanza kwa mwaka huu, sarafu yake ya KED imepoteza nusu ya thamani yake, ambayo imesaidia kuongeza mzigo wake wa madeni kwa dola bilioni 6, huku ikionya Ghana ilihatarisha kushindwa kulipa. Sehemu kubwa ya makubaliano ya IMF ni kuirejesha nchi kwenye uhimilivu wa deni kupitia urekebishaji na kutoa wito kwa wawekezaji kubadilishana bondi. Uidhinishaji wa IMF wa mkopo huo wa dola bilioni 3 utategemea mafanikio yake. Maafisa wanasema wana njia ya kusaidia kukabiliana na athari zozote kwa benki za ndani au mifuko ya pension, wamiliki wakuu wa dhamana za ndani. Lakini vuguvugu kuu la wafanyakazi nchini Ghana, chama cha Trades Union Congress, tayari kinaunguruma juu ya athari zinazowezekana za mpango huo katika pension za wafanyakazi. Upinzani wa National Democratic Congress umekuwa wa haraka kulaumu serikali ya Akufo-Addo kwa kuweka deni hata kujaribu na kushindwa kumshutumu waziri wa fedha. Serikali ya Akufo-Addo ilitumia sana programu za kijamii kama vile shule za upili za bure, lakini chama chake tawala cha New Patriotic Party kinasema mzozo huo ni juu ya mshtuko wa nje wa virusi vya corona na vita vya Urusi huko Ukraine. Lakini hesabu za kisiasa si hanasa. Patience Tesonke anaweza kumudu. Akiwa amehudhunishwa na kupanda kwa bei ya gesi ya kupikia, mama huyo asiye na mume alibadili matumizi ya mkaa wa bei nafuu ili kupika. Bajeti yake ya kawaida ya ununuzi ya kila wiki haiendani tena na mahitaji yote ya familia yake. Nilienda sokoni leo, nikaenda kununua kwa wiki na kisha nikatoa kedi 300 kama dola 20. Nilifikiri nitapata kila nilichohitaji, lakini sikuweza kupata chochote. Nilipata mambo fulani lakini sikufikia jinsi nilivyotaka kununua. Na hata sikupata chochote kwa mtoto wangu kwa sababu nilikuwa na pesa kidogo sana ili nimnunulie mtoto wangu. Kujaza gesi yako, yani lile tenki, hapana. Sasa siwezi. Silinda ipo haina maana. Natumia mkaa sasa kwa sababu ndio ninaweza kumudu kwa sasa. Wafanyabiashara wa umoja wenye maduka katika mji mkuu pia walifunga biashara zao mwezi uliopita katika maandamano ya siku 3 juu ya kupanda kwa gharama za maisha. Things are too hard for me. Mambo yameniuma sasa. Sina hata hela ya kwenda kununua bidhaa ili nije kuuza tena. Pesa zangu zote zimeisha. Kwa sina pesa, nateseka kweli. Nateseka sana kwa sababu sina pesa. Sijui hata nitafanyaje Christmas kwa sababu sijui nitapata wapi pesa. Asia Gamba, Mwanzo TV.
Mwanamke wa taifa la Mali aliyejifungua watoto 9 kwa mpigo akiwa nchini Morocco amerejea nchini humo na kukaribishwa na waziri wa afya wa taifa hilo. Familia yake ilikuwa na furaha isiyokuwa na kifani kwa kuwa amerejea akiwa buheri wa afya. Watoto 9 nchini Morocco mwaka jana amerejea nyumbani siku ya Jumanne mwaka huu akiwa na watoto wake wachanga. Halima Sisi, mwanamke wa makamu kutoka mji wa kaskazini wa Timbuktu, alijifungua wasichana 5 na wavulana 4 huko Casablanca mnamo Mei 2021. Serikali ya Mali ilimsafirisha kwa ndege hadi kliniki ya Ain Bolja ya mji huo ambayo ilikuwa na vifaa bora vya kukabiliana na mimba nyingi kuliko katika jimbo hilo masikini la Sahel. Madaktari walikuwa na wasiwasi juu ya afya ya mama mtarajiwa na nafasi ya watoto kuishi kutokana na hatari kubwa ya kuzaliwa kabla ya wakati. Na pongezi zetu zote na shukrani pia kwa wa Morocco ambao walihakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Utoaji ulikwenda vizuri, kila mtu anawaona watoto wachanga wakiwa na afya njema na tunatakia maisha marefu. Hiki ndicho ninachokuwa nikiwaambia mama ambaye pia yuko Mali, alijifungua watoto 5, watoto wake wana miezi 4. Mungu asifiwe, wote wanaendelea vizuri sana. Watanufaika na msaada wote wa serikali. Tayari wameshapatiwa nyumba na serikali haitashindwa kutoa msaada kwa wasio na kipato. Baba wa watoto hao anasema kwa sasa watoto hao sio wake pekee bali ni wa Afrika na serikali ya Mali kwa ujumla. Watoto hao si watoto wa Bwana Abi pekee, ni watoto wa Mali, wa Afrika na wa dunia nzima. Ni hisia kali sana, hisia ya furaha inanisukuma sana. Alikuwa na ujauzito wa wiki 25 alipolazwa na wafanyakazi wa matibabu walifanikiwa kuongeza muda wake hadi wiki 30. Wote walifikishwa salama na kufanywa upasuaji uliofanywa na jopo la madaktari 10 wakisaidiwa na wahudumu 25 wa afya. Kila mtoto mmoja alikuwa na uzito wa kati ya gramu 500 na kilo 1, lakini walihitaji kusalia Morocco ili kufaidika na huduma maalum. Rekodi iliyothibitishwa ya watoto waliozaliwa zaidi duniani ni 8 waliozaliwa na mwanamke Marekani Nadia Suleiman aliyeitwa Octoman mwaka 2009 alipokuwa na umri wa miaka 33. Asia Gamba na kufikia hapo mtazamaji ndipo tunahitimisha mwanzo habari kwa sasa. Ila tunikumbusha kwamba kuna mengi bado ambayo yanaendelea nchini Kenya, kama vile hatua ya wawakilishi wadi wa kaunti ya Meru kuweza kumbandua gavana wa kaunti hiyo bado inaendelea kuibua maswali chungu nzima, huku wengi wakiendelea kuzungumzia hatua hiyo. Gavana huyo mwenyewe ameweza kuzungumza na kuweza kuwashtumu wawakilishi wadi hao kwa hatua yao ambao waliweza kuichukua hiyo jana. Pia mjadala mzima kuhusiana na afisi ya bintiye Rais William Ruto inaendelea kuzungumziwa sana hapa nchini Kenya, hususan katika mitandao ya kijamii, wengi wakiuliza kwamba iwapo ni afisi ambayo iko ndani ya katiba ya taifa la Kenya, na wengi pia wakiweza kuuliza maswali iwapo afisi hiyo inagharamiwa na serikali ya Kenya. Tutaendelea kufuatilia yote haya na kuhakikisha kwamba tutakuwa tunakuletea ifikapo saa 3 katika taarifa zetu za kutwa nzima. Hivyo basi nakusihi uendelee kutegea taarifa za Mwanzo TV, na kutoka kwangu sina la ziada ila kuhitimisha matangazo haya kwa sasa. Naitwa Victor Wanaswa, kwa niaba ya wote na kutakia siku njema. Kwaheri kwa sasa.